yona kwe o sali no lokote Kodia 255 Mamto. Yeah, ayo ip. Yes, what's up Bongo? Inakuwaje Kodia 255? I hope you good na kila kitu kiko vile ambavyo tunafanyaga kila siku. Of course, I'm Big T. Tuendelea na Ambition of the Town hiyo. Hapo sio bana, naomba kusogeza story ambayo ni tamu. Ngoma ambayo ametoka kufanya Laivani ambayo inajulikana kwa jina la Joy on the Jet. Ni moja kati ya ngoma ambayo anafanya fresh pia. Mwanadada ile usika mle ndani ambaye ni mmiliki wa ile ngoma anajulikana kwa jina la Kop. Mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sasa hivi kwa Nigeria pala. Uso bana, ukizungumzia wasanii wa kike wakubwa Nigeria lazima utaje mwanadada Kop. Uso bana, baada ya kutoa ngoma yake hapa ya Joy on the Jet, ngoma ni dhani kama imekubalika sana mpaka katika zile nominations za Billboard Marekani kule. Ngoma hiyo hapo pia imekuwa ni moja ya ngoma ambayo ipo kwenye listi ya Billboard 100 Hot. Uso bana, leo kwamba muziki wa Bongo the way ambavyo unafanywa this time, unafanywa muziki mwisho siku watu wawatambue ulimwenguni. Yoso bana, kwa kutokana na nomination ya mwanadada Kop ambaye ndani mla alimshirikisha Laivani pamoja na Lamar. Kwa this time inaweza kupatikana shafu jingine kwa Laivani kwa kuwa yeye pia amehusika katika kutengeneza verse kali ndani ya ile ngoma ambayo iko sasa hivi kwenye nominizi za Billboard 100. Yoso bana, yes, kwa muziki wa Bongo unaendelea kama alivyosema Laivani mwenyewe kwamba this time for Africa inaweza kuwa ina maana sana na ina sound vizuri kwa kuwa Africa this time kama ni watu ambao wanapigiwa chapo sana katika Billboard, wanataka kuwavuta watu wengi sana waweze kuingia. Cha msingi endelea kusupport muziki mzuri ambao unatoka Africa. Usisahau pia hata kusupport muziki wa Bongo ambao wasanii wote ambao wanafanya fresh Bongo. Unaweza kaamua tu kuwapaisha muziki wako kwa kucheki ngoma zao, pia kwa kunominizi sana ngoma zao pale ambapo watatagua watachaguliwa kwenye category mbalimbali. Au sio bana? Yes, as introduced before, THOBI, I'm gonna get a ink, somebody wonder me in and out. Asuzem called the Morgan Place. Itakuwa fresh kama utapita pia nasomeka Instagram kama mgara ink underscore Big T, inakuwa fresh kama una follow pia. Uso bana, yes. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.